بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، ليو كاركاركا تنمالزيا مكوندي اليوبكية أمبوين مكوندي متاتو chini anwani kuu aqsamu nnas fi siyami ramadan, makundi ya watu katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadan. Jana tulitaja makundi mawili, ambapo ni almusafir, msafiri, na kundi la pili ni mgonjwa ambaye anatarajiwa kupona. Tukasema mgonjwa wa aina hii ana moja kati ya hali tatu, na kila hali moja ina hukumu yake, na nafikiri hayo mnayakumbuka vizuri. Leo tumalizie makundi matatu yaliyosalia ili tuwe na makundi kumi. Qala al-qismu thamin, kundi la nane. Al-ha'idhu ni mwanamke aliye katika ada yake ya mwezi, anayetoka damu ya haidh. Fayahrumu alaiha siyam, mwanamke huyu ni haramu kwake kufunga. Wala yasihu minha, na hata akifunga hiyo funga si sahihi. Mwanamke aliye katika ada yake ya mwezi, funga kwake ni haram. Kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wakati anawazungumzia wanawake, akasema katika sifa za wanawake, wao ni wapungufu katika dini. Mukhtasari wa maana ya hadithi, katika sifa za wanawake, wao ni wapungufu katika dini. Wakauliza wanawake, wama nuksanu dinina, upungufu wa dini yetu uko wapi? Akawaambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, alaysa idha hadhat lam tusalli wa lam tasum? Qulna bala. Hivi hamtambui nyinyi wanawake kwamba mwanamke akiingia katika haid haruhusiwi kuswali wala haruhusiwi kufunga? Wakasema ndiyo, tunalitambua hilo. Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fadhalika min nuksani diniha, wal hadithu muttafaqun alayhi. Kama hafungi wala hasali akiwa katika haid, huu ndio upungufu katika dini yake. Kwa hiyo hadithi hii inabainisha kwamba mwanamke akiwa katika ada yake ya mwezi, haramun alayha siyam, ni haramu juu ya mwanamke huyo kufunga. Huna indana mas'alatani, tuna mambo mawili hapa ambayo tunatakiwa vile vile tuyadadavue. Jambo la kwanza, idha dhahara alhaidhu min almar'a wa hiya sa'ima walau qabla alghurubi bilahdha, madha yajibu alaiha? Lau inapodhihiri haidh kwa mwanamke amefunga kuanzia asubuhi, imefika dhuhuri, imefika alasiri, qabla almaghribi, kwa muda mfupi mwanamke amepata haidh, je, anamalizia ule muda uliobaki au anafanya nini? Ikiwa itakuwa hivyo, batala saumu yaumiha wa lazima hal qada, hiyo saumu ya siku hiyo inabatilika. Hata kama imebaki muda mfupi, hata kama imebaki nusu saa, yani asubuhi nzima kafunga, mchana mzima kafunga, mwisho mwisho wa siku ndio anapata periodi yake, saumu ya siku hiyo itakuwa ni batil na lazima aje ailipe. Tumetaja mwisho mwisho wa siku kuonyesha kwamba hata wakibaki muda mfupi, sio kwamba ataambiwa kwa sababu ni kidogo malizia tu, hata kama umepata period. Hapana, haijalishi ni muda mfupi au muda mrefu, madamu anapatwa na period akiwa katika kipindi cha kufunga, masaa ya kufunga, basi funga siku hiyo itabatilika na atatakiwa ailipe baada ya kumaliza period yake, unapomalizika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Isipokuwa kama ni funga ya sunna. Funga ya sunna kuilipa ni sunna, sio wajib. Ina maana anaweza akailipa na anaweza akaacha, wala hana kosa lolote, lakini funga ya mwezi wa Ramadhan ni wajib. Almas'ala thaniya, jambo la pili. Wa idha taharat min alhayd fi athna'i an-nahar, yani nahari Ramadhan, je, mwanamke anapotahirika kutokana na haidh mchana wa mwezi wa Ramadhan, ameanza asubuhi yake akiwa na haidh,
lakini umefika mchana haidhi imekata, ni maana tayari anaweza kujitahirisha. Haya masaa yaliyobaki, je, anafanya nini? Masaa yaliyobaki, hata kama ametahirika baada ya alfajr, ana muda mrefu mpaka siku hiyo imalizike au mchana wa siku hiyo umalizike, lakini pamoja na hivyo madamu mwanzo wa masaa ya kufunga hakuwa anefunga, hata mwisho kwa hiyo hatofunga, ataendelea tu kumalizia hiyo siku bila ya kufunga, akitambua kwamba hiyo siku atakuja kuilipa. Almas'ala al-akhira, jambo la mwisho, idha taharat fil layl fi ramadan, mwanamke anapotahirika usiku sasa wa mwezi wa ramadan, ametahirika usiku wa mwezi wa ramadan, lakini mpaka inaingia alfajiri bado hajaoga, damu yake imekatika usiku, na siku inayofuata ni mwezi wa ramadan, lakini mpaka inaingia alfajiri hajaoga, je, anaruhusiwa kufunga hata bila ya kuoga, kwa maana ataoga baadaye? Aljawabu naam. Ikiwa mwanamke atatahirika kabla ya kuingia alfajiri ya kweli, mpaka imeingia alfajiri ya kweli, muda wa kuanza kufunga, yeye bado hajaoga lakini tayari damu ilishakata, huyu anaruhusiwa kuanza kufunga siku hiyo, hata kama atachelewa kuoga, hata kama ataoga muda ambao tayari ni muda wa kufunga, labda wakati wa swala ya alfajiri ndio akaamua aoge, na mpaka inaingia swala ya alfajiri maana yake muda wa saumu tayari umeshaanza. Kwa hiyo huyu ambaye ametahirika usiku lakini akachelewa kuoga mpaka ukaanza muda wa kufunga, huyu anaruhusiwa kufunga, kwa maana ni lazima afunge, hata kama kachelewa kujitahirisha atajitahirisha pale muda atakapokuwa tayari kujitahirisha. Sawa na yule ambaye anamke akiwa ana janaba, mwanamke au mwanamme ameamka akiwa ana janaba, janaba ambalo kalipata wakati anaoruhusiwa labda usiku, lakini mpaka unafika muda wa swala ya alfajiri hajaoga, maana yake muda wa kuanza kufunga tayari umeshaingia, hapo hamna shida, atamka na funga yake, kinachotakiwa ataoga, ataenda kuswali na saumu yake itaendelea, kama anavyosema bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yusbihu junuban min jima'in ghayra ihtilamin thumma yasumu fi ramadan, bwana mtume alikuwa inaingia alfajiri akiwa na janaba na anafunga, na ulikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa maana anaoga pale anapotaka kwenda kuswali alfajiri. Tumemzungumzia kwenye hili kundi la nane mwanamke mwenye haid, lakini siku zote anapozungumziwa mwenye haid na mwenye nifasi vile vile hukumu yao ni moja na wanafanana. Kwa hiyo kwenye kundi la nane anaingia mwenye haid kama ambavyo anaingia mwenye nifasi. Kwa hiyo akiwa na udhuru huo ni haramu kwao kufunga, na zile siku ambazo walizifungua watakuja kuzilipa baada ya Ramadhani kwa idadi yake, na wala hawatoi fidia hawa, sababu huu ni udhuru wa kupita. Mwanamke akishatahirika kutokana na haid au kutokana na nifas, taban nifas ni damu ya uzazi, au kutokana na nifas, baadaye anakuja kuzilipa zile siku alizoziacha kwa idadi yake, anaweza kuzilipa kwa mkupuo au akazitenganisha. Kwenye kulipa hakuna sharti ya kulipa kwa pamoja, kwamba unadaiwa siku 10 lazima uzifunge mfululizo, la, inawezekana ukaziachanisha leo moja unapunzika, siku nyingine unafunga inayofuata, wa hakadha hasba ma yatayassaru lak. Alqismu at-tasi, taban hawa wanawake tunajua wanalipa tu funga, hawalipi swala. Mwanamke aliyekuwa kwenye haidha au nifas anapotahirika, taqdi as-sawma wala taqdi as-salaa, hakadha 'allamahunna rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alqismu at-tasi, kundi la tisia, al-mar'atu al-murdhi' aw al-hamil, ni mwanamke mjamzito au mwanamke anayonyonyesha, akachelea kwamba akifunga inawezekana atadhurika yeye au atadhurika watoto wake au mtoto wake. Almar'a idha kanat murdi'an au hamilan wa khafat 'ala nafsiha au 'ala alwalad min as-sawm, anapokuwa na hali hii ni mjamzito ama ananyonyesha na anahisi akifunga labda atadhurika yeye au yule anayemnyonyesha,
طبعا inawezekana mwanamke ni mjamzito na akaweza kufunga anaruhusiwa laisa fi dhalika bas au ananyonyesha na bado ana nguvu za ziada anaruhusiwa kufunga na funga yake ni sahihi lakini hapa tunamzungumzia anayenyonyesha au mjamzito na ana hofu kwamba nikifunga labda nitadhurika mimi kwa kuwa hivi sasa ni mjamzito au ananyonyesha au atadhurika huyu aliyepo tumboni au huyu ninayemnyonyesha akiwa na hali hiyo huyu ni halali kwake kufungua kwa hadithi Anas ibn Malik al-Ka'bi radiyallahu anhu anaeleza kuwa amesema bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inna Allah wada'a 'anil musafiri shatr as-salah wa 'anil musafiri wal hamil wal murdi'i sawm aw as-siyam akhrajahu al-khamsa wa huwa hadithun hasan. Bwana mtume anaelezea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anampunguzia msafiri nusu ya sala kama ambavyo anampunguzia msafiri mjamzito mwanamke mwenye kunyonyesha funga. Kwa maana gani? Hawa wana udhuru wa kuacha kufunga madamu wako katika hali hiyo ya usafiri au kunyonyesha au ujauzito, lakini hizi siku watakazoacha watakuja kuzilipa baadaye nyudhuru zao zikisha ondoka. Kwa hiyo mwanamke aliye katika hali hii mjamzito au ananyonyesha na anachelea afya yake au afya ya mtoto wake anaruhusiwa kufungua zile siku ambazo atakuwa na dharura hiyo. Wayalzamuha alqada'u bi'adadi alayam allati aftarat hina yatayassaru laha dhalik wa yazulu anha alkhawf. Na ni lazima baada ya udhuru wake kuondoka zile siku alizoacha kuzifunga aje azilipe. Alqismu al'ashir, kundi la 10 na la mwisho ni wale ambao wamehitajia kufungua kwa sababu ya dharura zenye uzito. Ni wale ambao wanahitajia kufungua kwa dharura zenye uzito, mfano kumuokoa labda mtu anayezama kwenye maji au anayeungua na moto au aliyeangukiwa na jengo, mtu ambaye ni Muislamu mwenzako au mwanadamu ambaye si halali kuuawa. Kwa hiyo inapotokea hali kama hizi na wewe unatakiwa utoe msaada na unahisi ile funga uliofunga itakunyima nguvu. Umeona mtu anazama baharini na wewe uko pale, lakini mwili wako ukahisi ni dhaifu, kwa hiyo kwa haraka haraka ukahitajia glasi moja ya juisi ya miwa ili mwili ukae sawa alafu kamuokoe yule ambaye anazama. Kama hali ndio hii, utagonga ile juisi alafu utakwenda kumuokoa, na hapo utakuwa hujakosea. Yani umefungua kwa sababu kuna dharura nzito, na hii si kutambua kwamba utatakiwa uilipe hapo baadaye baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo kundi la 10 ni wale ambao walihitajia kufungua kwa sababu ya dharura nzito, kama mfano tuliotoa kumuokoa mtu anayezama anayeungua na moto au anayeangukiwa na jengo, madamu yule mwokoaji hawezi kulifanya hilo isipokuwa baada ya kujiongezea nguvu kwa kula kitu fulani au kwa kunywa kitu fulani, itakuwa ni wajibu kuharibu saumu yake ili akaiokoe ile nafsi ambayo inaangamia. Haya litokea wakati wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wao walikuwa wanakwenda kwenye jihad. Siku moja aliwaambia masahaba zake, innakum qad danawtum min aduwikum, nyinyi mmemkaribia adui yenu, walfitru aqwa lakum, na kufungua kutawafanya muwe na nguvu zaidi ya kupambana na adui. Kwa hiyo ikawa hii ni ruhusa kutoka kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa akiwa anawaandaa kabla hawajakutana na adui, lakini walipokuwa na uhakika kwamba kesho tunaonana na adui, akawaambia innakum musabbihu aduwakum والفطر اقوى لكم او الفطر اقوى لكم فافطروا, nyinyi kesho mtakutana na adui yenu na kufungua kwenu kutawafanya muwe nguvu, kwa hiyo muwe na nguvu, kwa hiyo lazima mfungue. Kweli wakafungua, bi maana ile siku ya vita hawakufunga ili wapate nguvu, kwa sababu wanalokwenda kulifanya lina uzito zaidi, nalo ni kutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni makundi 10 ambayo watu wanapitia katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kama tulivyoona kila mmoja ana hukumu yake. Wapo ambao wanaruhusiwa kuacha kufunga
na wapo ambao hawaruhusiwi kuacha kufunga. Kwa hiyo kila mmoja ajitathmini yupo grupu gani, lakini awe ni msaada kwa wengine baada ya kujua hukumu za kila grupu, kwamba akiwa hivi itatakiwa moja, mbili, tatu. Kwa hiyo ujumbe huu na da'wa hii na elimu hii tuifikishe kwa wengine miongoni mwa wale ambao watakuwa na hitajio hilo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhan salama salmini. Leo ikiwa ni Shaabani 20 na ngapi? 24. Siku zinatakadam kwa kweli na muda unazidi kutaradad. Tuongeze kasi zaidi katika maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma sallimna ila Ramadhan wa sallim lana Ramadhan wa tasallamhu minna mutakabbala wa jazakumullahu khairan. Leo tunamaliza upande wa kwanza. Tumebakiwa na upande wa pili ambao tutaanza nao baada ya siku chache mbele, sio kesho. Baada ya siku 3-4 hivi tutaingia upande wa pili. Kwa hiyo kuanzia kesho inawezekana pakapita tu kimya kimya. Baada ya siku 3-4 tutaingia kwenye mada ya pili ambayo ni vifunguzi vya kisasa, baadhi ya mambo ambayo yanaharibu saumu au yanajadiliwa kwamba je, yanaharibu ama hayaharibu, na ni mambo ambayo yametokea zama hizi, hayakuwepo zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka.